nataka kutoa rambirambi yangu kwanza kwa familia ya rafiki yangu George Oduor na mama Karen. Mimi George alikuwa rafiki yangu sana. Alikuwa ni mtu ambaye tulikuwa tunawasiliana kila siku kwa sababu ya anafanya kazi na kiongozi wetu baba Raila Amolo Odinga. Mimi nimetoka naye mbali. Wakati nilikuwa nimeingia siasa, nikiwa meya ndio nimejuana na yeye. Nimetembelea kwake nyumbani, tumepikiwa chakula na mama Karen, tumekula kwake. Alikuwa mtu ambaye rafiki yangu sana na mtu ambaye namtambua kwa ukarimu sana. Ya pili, mheshimiwa wakubwa wenzangu, baba na president, ni ya kwamba George alikuwa ametusaidia sisi wenyewe akiwa kwa baba kisiasa. Unajua mheshimiwa rais, kwa siasa kuna thermometers ya kupima naye joto. Thermometer ya Kenyan politics vile unajua ni baba. Yeye ndio anaweka chini, yeye ndio anaweka juu. Yeye ndio anapima temperature ya siasa ya Kenya. Mheshimiwa rais, na ile thermometer tulikuwa tunatumia karibu na baba ilikuwa George. Unapigia George unauliza yeye, naweza ongea na baba saa hii? Unaona mood iko namna gani? Hali akisema George ngoja kwanza, unangoja. Sasa tumepoteza thermometer kubwa sana katika area ya baba. I will personally miss his charming voice. Akinipigia simu nikiwa bunge, ananiambia mheshimiwa mzee anakutafuta. He used to tell me like that, then I tried looking for baba after that. But having said, mheshimiwa rais, jambo la kwanza baba, mimi kama kiongozi huko National Assembly, nimesikia vile umeongea Mombasa. Tena nimesikia vile umeongea jana hapa Siaya. Kwa mambo ambaye najua unaipenda sana ya devolution. Sisi kama watu wa National Assembly, sasa tunaitisha ceasefire. Sisi tunataka kuacha sasa vita. Tumesikia vile umetoa amri kali. Tutasungumuza kichini chini. Tutaona vile tutafanya. Hata ile bill ya additional revenue allocation tutapitisha by Thursday, itaenda kwa president kupigwa sahihi. Tutapitisha. Hiyo vita nimeona inakuja ni kali sana, your excellency. Wacha tukwepe. Unajua ukiona mawimbi imetanda isikunyeshe, unaingia kwa nyumba haraka. Baba anasema sisi ndio tunaangamiza devolution kama watu wa National Assembly. Ati watu wa National Assembly hawataki mambo ya devolution. Nitaenda kuhubiri hiyo injili vizuri sana kuanzia Tuesday. Utaona Jonathan anaongea vingine, amebadilisha mdomo yake. Jambo la pili, your excellency, ni ya kwamba chama chetu cha ODM tarehe 7 iliyopita waliweka maktaba na chama ya UDA kuhusu mambo 10 ambayo inafaa ifanywe. Na hiyo mambo ni mambo ya kusaidia Kenya. Mambo ya inclusivity, constitutionalism, mambo ya kupeleka maendeleo kila tabaka ya Kenya. Your excellency, that is the way we want our country to go. People are worried about 2027, but there is life between now and 2027. There is service to the people between now and 2027. Na kuna watu ambao wanapinga hiyo maneno. Na mimi jambo ya maana sana najivunia katika bunge kama minority leader, one of my biggest achievement was to impeach your deputy. Hiyo nimeandika kitabu, nimefanya kazi ya maana sana kwa sababu yeye ndo alikuwa anaongoza hii mambo hii ya ubaguzi. Anasema hawa wana shareholding, hawa watu hame Kenya, waende Uganda. Sisi kama watu wa Migori aliweka sisi Tanzania, si hata hapa Kenya. Mimi wakati hiyo motion ilikuja, nilikuwa nasanya hata signatures usiku, sio mchana. Usiku nilikuwa natembea kwa nyumba za wabunge, weka mimi kidole hapa, hii mtu aende bana. Kwa sababu nchi hii saa hii yeye ndo anaongea kila pahali, anasema ati fulani anaonewa, fulani ameiba. Huyu ni mtu ambaye wakati tulikuwa tunafanya maandamano ya 2023 ya kupigania mambo ya cost of living na mambo ya uchaguzi na nini, alikuwa anaingia kwa ofisi yake saa 11 ili apambane na sisi. Hata jogo ya pili bado hajalia saa hiyo. Na ako kwa ofisi. Alikuwa anafanya nini kwa ofisi saa hiyo? Alikuwa anafanya nini kwa ofisi saa hiyo? Huyo mtu alikuwa mtu hatari katika nchi yetu. Saa hii mimi nikiona yeye analia kwa TV, mimi nafurahi sana. Naweka chai kwa kikombe, nasema waendelea kulia. Sisi pia tulilia zamani, waendelea kulia. Your Excellency, kitu moja umefanya
pamoja na baba ni kusaidia sisi kulete Wakenya pamoja. Sisi saa hii tuko na chairman ya budget kwa bunge anaitwa Samatandi, tuko na Mbadi kwa treasury. Saa hii mimi ndio kama leader ya bunge ndio naangalia hawa vile wanafanya kazi, vile wamegawa mali na rasilimali ya Kenya. Zamani nilikuwa naona tu kwa view, sasa saa hii chairman ya health committee na report kwangu Dr. Nyikal, nauliza panga weka hospitali huko namna hii. Hiyo ndio ile Kenya tunataka, sio Kenya kubagua wengine na wengine wanakula. Kwa kumalizia, Your Excellency, mimi nataka, juzi niliangalia budget. Juzi mimi mwenyewe niliangalia. Miaka 2 iliyopita 2021 na 2022 kuna barabara 1400 kilometers new roads were started through the taxes of Kenyans. 970 kilometers were assigned to one region. Sisi tumeona barabara kilomita 45 peke yake hapa Nyanza yote 45, is it 32 kilometers. Na anaweza kubali, na ushuru kisanywa inasanywa kwa kila mtu, haibaguliwi. Waseme watu fulani msitoe ushuru kwa sababu maendeleo haikuji kwenu, inasanywa kwa kila mtu. Si nyinyi mnalipa ushuru? Hii mambo ya ubaguzi ya kugawa rasilimali ya nchi lazima ikome na lazima ikwishe katika nchi yetu. Na mtu yoyote atakuwa na tabia kama ya Rigathi Gachagua, impeachment inakuja. Uwe minister, uwe deputy ingine, uwe sijui nani, wembe ni ule tu. Sasa hii tunataka mambo ya Wakenya kukuja pamoja. Kila region ya nchi yetu wapate maendeleo. Kila 47 counties yote wapate maendeleo. Kwa hiyo machache, Your Excellency, sasa mambo nimeona experts yetu iko hapo. Mambo ni broad based. Hapa mbele tutaona vile mambo itaenda. Mungu akubali. Asante sana. Mungu abariki. Yeah. Hello. Asante, Honorable Junet. Allow me now, and with the profound apologies, Your Excellency, in this region, we are ODM, the oldest party and the biggest party in East and Central Africa. So let me call the Secretary General of this party to speak to us briefly. Haya, asanteni sana. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa William Ruto, Mheshimiwa my party leader, kiongozi wangu, Baba Raila Amolo Odinga, familia ya ndugu yetu George kiongozwa na Mama Karen, wote ambao mmefika hapa na wasalimu kwa jina